Mombasa muri aseo? Muri aseo enge? Muri ega? Kumbe nyinyi na Kikuyu na Kikamba ni sawa. Hiyo tofauti na kujia wapi? Si siasa siasa pesa nane? Mimi nimekuja kusikia Kalonzo, Musyoka na viki yangu wako hapa. Huyu tulianza na yeye Kanu. Nikiwa Kanu na Kuru, alikuwa National Organizing Secretary wa Kanu. Sababu ya kukuja, mimi nimekuja kitu naitwa Ngogoyo. Mnasikia Ngogoyo? Na watu wa Ngogoyo wako hapa. Kalonzo, Musyoka wamesema hata wanaalika wa Ngogoyo. Tuko na Ngogoyo hapa. Yetu ya usiku ya leo. Na nyinyi wote mkuje. Ndiyo hii mambo ya ukabila tumalize, sina mna hiyo? Unajua kuna wakati Kibaki alikwama kabisa. Unajua hiyo? Nani aliyokuwa eh? Nani anakuwa eh? Si Kalonzo Musyoka? Ndiyo alikuja akakuwa baizu wake. Mambo ikafanya nini? Mambo ikatulia, ama sina mna hiyo? Kwa hivyo, my step sister ameolewa mitamboni. Mitamboni. Tuko na watoto wajukuu na wajukuu karibu 100. Sasa mimi nikitupa moyo kwa Wakamba, si mimi natupia watoto wetu? Si mimi natupia my sister? Tukae pamoja tupendane. Na saa hii Kenya imefunguka macho. Hakuna mambo ya ukabila. Watu wakae pamoja. Wasikuwa kiumba yumba. Hata nimesikia mkubwa wenu Kalonzo hapa akisema ni kama akifungwa ataonekana kama ni Mkamba. Hakuna mtu alifanya application kuzaliwa Mkamba kwa Mungu. Hakuna mtu alifanya application azaliwe Mkikuyu. Kila mtu anajikuta na jina gani? Kwa hivyo ukikuwa kiongozi ni kiongozi watu yao. Watu yote sina mna hiyo. Tukae pamoja na yuji unajua watu wetu wa Kikuyu wanajaa kwenye. Sasa nikitupia mawe watafanya nini huko? Si ni shida. Nikitupia Kalonzo Musyoka mawe watu wetu watafanya nini? Tukae lakini tusikizane. Lakini naomba tutafutane. Watu waongee kwa mitaa, tutafutane. Hatukujua Kalonzo ataweza wakoa Kibaki. Tukae tutafutane. Tuweze kujua njia ni gani na tutakaa namna gani. Ama sina mna hiyo? Mimi sitaweka msimamo yangu leo mpaka tuzungumze na Kalonzo kwanza. Tuzungumze na Kalonzo. Sina mna hiyo? Tuongee na Kalonzo, tuongee na yuji hapa, tuongee na watu ya Mombasa, tuongee na governor. Unakumbuka mheshimiwa rais wetu huyu tulikuwa chama ni wakano na baba yake. Baba yako alikuwa analala kwangu. Kwangu tulikuwa nakaa nikumpeleka kwa appointment nifungulie kwa mlango kwa Moi. Sasa nikitupia mawe, wewe si mtoto wangu? Sasa siwezi kukutupia mawe. Na wewe pia ukiwa hapa uniangalie mzuri. Sina mna hiyo? Sasa ukiangalia kioni. Sasa nikitupia kioni mawe nivunje mguu. Nani atakuja harambe? Si mimi mtu nitakuja harambe? Tuchungane, tuheshimiane na nimelilizi kitu jana. Inaitwa acha. Kwa Kikuyu asha. Tujui kwa kama naitwa nini asha? Nitawe. Tumeloji yetu jana. Hakuna kutukana Kalonzo, asha. Hakutukana kutukana yuji, asha. Hakuna kutukana Gachagua, asha. Tuseme ile mambo mbaya yote, asha, asha na tawe. Tutafute tawe tukutane. Mungu awabariki na Mungu awe nanyi na tunakaribisha ukuje hiyo Ngogoyo, tunakuja huko. Nyinyi wote tuonekane tukifanya kazi pamoja. Karibuni sana, tutakuwa pamoja. Okay Ngogoyo wewe. Eh, ni ukanyana kana wale ngendo kuindo na ina katende. Asante sana. Thank you. Sasa inaonekana huyo mguu mmoja bado yuko serikali, ingine yuko upinzani. Atakaa kama rafiki wetu wengine, si ndio? Lakini amesema kama aliokoa Kibaki anaweza okoa